السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa, leo nitapenda kuongelea kuhusiana na kutoa majibu fulani ya kijana mmoja mwanafunzi anasoma katika chuo fulani pale Dar es Salaam Institute of Technology. Katika hafla aliyoandalia wanafunzi wa Kiislamu, alishambulia sana jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na mwanzilishi wake mtukufu Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam kwa shutuma kadhaa ambazo alizinukuu kutoka katika kitabu cha adui mkubwa na mpinzani mkubwa wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Ihsan Ilahi Zahir. Mle ndimo alimochukua hoja na dalili zake akiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Alitakiwa asome vitabu vyetu apate uhakika wa mambo kutoka katika vitabu vya Ahmadiyya, kwa sababu mtu huadui mwezi akasema ni nyota. Kwa hiyo ningewashauri ndugu zangu kwamba mnapotaka kuisoma Ahmadiyya au kuisoma jumuiya yote au kitu chochote, ukisome kupitia wenyewe jinsi unavyojieleza. Usiende kwa adui, mtu ambaye kila siku anamsingizia uongo, huyo kendo ukachukua hoja, kwa hakika hautopata kitu zaidi ya uongo ule ambao anausema. Jambo moja, nukta ya kwanza ambayo ameitumia ni kama vile anavyotumia mashekhe walio kinyume cha Ahmadiyya. Wanasahau kabisa mila na itikadi na desturi za Kiislamu. Wao kumponda mtu, kumkashifu mtu, wanaona kama ndio Islamu inafundisha, wakati Islamu imekataza mambo haya. Kwa mfano, Sayyidina Ahmad alayhi salam katika vitabu vyake baadhi ameandika kuhusiana na elimu yake, elimu ambayo aliipata kutoka kwa wazazi wake, elimu ndogo tu ya kawaida. Sasa wao wakaichukua hii pointi, nukta hii, kama hoja kwa mtizama mtu aliyekuwa na elimu ndogo kama hii anawezaje kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Ndio kadai kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kasema hichi, kasema kile na kadhalika na kadhalika. Sasa ndivyo alivyo huyo kijana wetu anayesoma pale Dar es Salaam Institute of Technology, ambapo mtaisikia sauti yake. Jina lake siwezi kulitaja, lakini sauti yake mtaisikia jinsi alivyokuwa anamshambulia mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Anasema elimu ya Hadhrat Ahmad, anasema ilikuwa ndogo sana, elimu yake ilikuwa ni ya kudokoa dokoa tu. Anasema alisoma kidogo, na baba yake amesema sijui alikuwa arafa, ni mpiga ramli na kadhalika na kadhalika. Sasa Sayyidina Ahmad al-Islam kweli amejieleza, mimi elimu yangu ni ndogo na kadhalika, lakini msingi wake ni nini? Sio kwamba msingi wake kuonyesha kwamba yale anayosema sio ya kweli, hapana, bali ndio kukazia ukweli wa yale yasemayo, kwamba mtu ambaye mwenye elimu ndogo kiasi hiki, lakini tazama Mwenyezi Mungu mwenyewe jinsi amevinifundisha mpaka leo, dunia nzima inapata nuru kutoka kwake. Hii ilikuwa kama kusadikisha ukweli wa madai yake, kama kweli yeye ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mfano namna hiyo tunaopata ndani ya Qur'ani tukufu katika sura Al-A'raf aya 159, Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba fa'aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummiyyi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Anasema basi muaminini Allah na mtume wake aliye
nabii ummi, yani asiyejua kusoma wala kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, wa kalimatihi, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na maneno yake. Anasema wattabi'u la'allakum tahtadun, mumfuate ili mpate kuongoka. Yaani watu wanaambiwa ili wapate kuongoka ni wamfuate huyo nabii ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa na elimu ndogo. Lakini elimu aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu ni kubwa, ndio maana wataongoka. Hichi ndicho kitu alichotaka kuwaeleza walimwengu mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, kwamba mimi elimu yangu nifundinia kawaida tu. Lakini haya ninayoyaeleza mtaona kabisa kwamba yako katika nuru ya mwongozo, na mkiyafuata haya mtapata mwongozo. Kwa hiyo mara nyingi wale wanazuoni, nabii yote anapokuja Mwenyezi Mungu, wapinzani wakubwa manabii wanakuwa ni wanazuoni ambao wanajiona na elimu na kadhalika. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakina Abu Jahal, Abu Jahal alikuwa anaitwa Abul Hakam, alikuwa na baba wa hekima alikuwa anaitwa, lakini kibri kikamponza. Wale walikuwa na unyenyekevu wakina Uthman, wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vivyo hivyo katika zama zetu hizi, mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ametoa madai kama yale kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na watu wamechukua hoja kama zile zile ambazo watu walizokuwa wakizitoa hapo mwanzoni. Sasa huyu mtu ambaye amejitaja mwenyewe kwamba elimu yake ni ndogo kiasi hicho, na huyu kijana wetu au hao wapinzani ambao kijana huyu amechukua mada kutoka kwao, wanasema kwamba tizama huyu mwenye elimu ndogo namna hii anaweza kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Ndio elimu ndogo hii za kawaida, lakini elimu ambayo amefundishwa na Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Na ulimwengu mzima ulitoa ushuhuda, wale walikuwa kimfahamu ile elimu aliyoitoa pale walikuwa nashangazwa kabisa, nasema hii si elimu ya kawaida. Na ule ndio thibitisho kwamba kweli yeye alitoka kwa Mwenyezi Mungu, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale aliyotoa hakuna mfano wake. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi surati min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, na ikiwa mna shaka juu yale tulimteremshia mja wake, tulimteremshia mja wetu, basi leteni sura iliyo mfano naye na muwaite wasaidizi wenu min ghairi ya Mwenyezi Mungu kama mnasema kweli. Na anasema na kama hamtofanya, na kama hamtofanya, basi ogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Sasa vivyo hivyo Sina Ahmad al-Islam aliandika vitabu vya Kiarabu. Alikuwa si mtu mwenye kujua Kiarabu kama alivyojisema mwenyewe, alijifunza kidogo, lakini Mwenyezi Mungu kwa siku moja alimfundisha maneno 1040 ya asili ya Kiarabu, na baadaye akaanza kuandika vitabu kwa lugha ya Kiarabu, na akatoa challenge kama ile ile imetolewa ndani ya Qur'ani tukufu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam tafalu wa lan tafalu fattaqun nar allati waqudha an-nas wal hijara. Yani yale yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu yasema akadurusi Sina Ahmad, kwamba yeyote atakayeweza kuandika vitabu kama hivi nilivyoandika, basi mimi nitampa zawadi ya kiasi cha fedha kiasi, na hakuna aliyejitokeza. Na alisema Mwenyezi Mungu atazivunja kalamu zao na watashindwa, na ndivyo hivyo ilivyotokea. Sasa hawa watu wanaojaribu kumponda, kumuonyesha kwamba si lolote si chochote, sasa sikiliza wale wanazuoni walikuwa sio Ahmadiyya. Kwa mfano Maulana Abul Kalam Azad, huyu alikuwa ni mhariri wa gazeti la Kiurdu la Wakil of Amritsar la huko Amritsar, alisema kumhusu Masihi aliyeahidiwa, mwanzishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, hadha Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, pindi alipofariki alisema kalamu yake ilikuwa yenye kuhamasisha na sauti yake ilikuwa kama ina uchawi. Alijaliwa vipawa vya akili vya kiwango cha juu na alibarikiwa muono wa kina.
Vidole vyake vilileta mapinduzi yasiyo na kifani ndani ya ulimwengu wa kidini, na aliitikisa dunia kwa maandiko yake kwa miaka 30. Hili ni toleo la mwezi Mei mwaka 1908. Sasa yule mtu alikuwa na elimu ndogo, lakini tizama huyu mwanazuoni mkubwa, mariri wa gazeti. Na enzi za Uingereza wahariri wa gazeti wakuwa lile mama, walikuwa ni wasomi kwelikweli, anatoa maelezo kama hayo kuhusiana na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Halafu kuna mhariri wa gazeti la Carlson Gazette, alikuwa anaitwa Mirza Hayra Delvi, alisema huyu naye hakuwa Ahmadia. Alisema kumhusu Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam kwamba aliubadili kabisa mfumo wa majadiliano na ameweka msingi wa uandishi wa vitabu wa aina mpya hapa India. Kalamu yake ilikuwa haikuweza kupitwa au kulingana na yoyote katika msukumo iliyotoa, sio tu katika jimbo la Punjab bali katika bara Hindi yote. Alikuwa na hazina ya maneno yenye usanifu na nguvu kiasi hiki kwamba alipoketi kuandika, basi ilikuwa nje ya uwezo wa kueleza mtiririko ulioibuka wa maneno hayo. Ubora wa uandishi wake wa kiaina hauna kifani. Hawa ni wanazuoni wakubwa ambao nasema huyu mtu ambaye nyinyi mnamponda, mnasema alikuwa na elimu ndogo na nini, lakini tizama jinsi alivyoutikisa ulimwengu. Mwanazuoni mwingine mwenye kusifika aliyeitwa Khwaja Hassan Nizami, wale watu wa nikujua historia huko India wanaelewa kwamba hawa ninaowataja sio watu wa kawaida. Hapana, ni watu wanazuoni wakubwa ambao hawakuwa biased, hawakuwa na upendeleo, hawakuwa wamejiweka kwenye upendeleo sehemu fulani. Wao walikuwa wanatazama mambo jinsi yalivyo. Alisema kumhusu Ahmad al-Islam kwamba faida nyingi sana zapatikana kutoka kwenye kazi zake, na hatuna njia ila kuukiri uhodari wake wa kielimu, elimu yake ya kina na elimu yake kubwa mno. Hayo unayakuta ndani ya gazeti la Munadi la tarehe 27 na la tarehe 4 March 27 February na la tarehe 4 March 1930. Hawa ni watu wanaandika haya baada ya kufanya utafiti wa kina. Halikadhalika kuna mhariri wa gazeti la Manshur Muhammadi, alikuwa anaitwa Maulana Muhammad Sharif wa kule Bangalore. Alimsema Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam wa Qadiani kwa maneno haya kwamba alikuwa ni mbora wa viongozi wote wa kidini, mwanazuoni aliyekamilika, aliyekuwa fahari ya Waislamu wa India na aliyekubalika kwa Mwenyezi Mungu. Huyu akuwa Muhammadia, lakini alikuwa ni mtu ambaye walimstadi, alimsoma na Ahmad akasema kweli alikuwa nakubalika kwa Mwenyezi Mungu, aliwapita viongozi wote wa kidini. Na ni lazima iwe hivyo, mtu ambaye ametangazwa kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu akathibitishe, ni lazima athibitishe kwa hili pia kwa macho ya mtu ambaye si Muhammadia. Yeye anakuja kusema kwamba yeye alikubalika kwa Mwenyezi Mungu na aliwapita viongozi wote wa kidini, na ni lazima wapite yule anayeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Haiwezekani hao viongozi wengine wawe sawa naye hata kidogo, waila itakuwa kuna kweli gani wa madai yake. Kulikuwa na mshairi pia Allama Iqbal, alikuwa mshairi wa taifa la Pakistan. Alisema kumhusu Hadhrat Ahmad al-Islam kwamba alikuwa ni mwanadini aliyezamia sana miongoni mwa Waislamu wa siku hizi. Inapatikana katika gazeti la The Indian Antiquary Journal, jalada la 29 la mwezi Septemba mwaka 1900. Hawa ni wanazuoni ambao wametoa taswira ya Sayyidina Ahmad al-Islam, hali yake ya kielimu ilivyokuwa. Huyu hakwenda kwenye vyuo vikubwa, alifundishwa tu elimu za madrasa nyumbani kwake, wazazi wake alimpeleka kwa mwalimu huyu na nini na kadhalika. Lakini baadaye anatangaza kwamba Mwenyezi Mungu amenituma kwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ananifunulia. Ile elimu inayotoka pale inawashangaza. Na alianza kupata funuo siku nyingi sana. Kaanza kuandika barahini ya Ahmadiyya, kila mtu alikisifu kitabu kile. Na baadaye elimu zikawa zinaendelea. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alimfundisha mahsus, na huo ndio ushuhuda wa kweli wake kwamba yeye kweli
alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Tutaendelea na majibu hayo insha Allahu al-Aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni.